Ebi wako inda bikede kunyezi wa kupolisi ya kila division mchila municipality nga Dr. Stella Nyanzi ya kwati wa kulokuta ano oloko esolimi uluwe mwana kufula presidenti atwali wa mkoti. Kupolisi ni Dr. Kizabisi jingalwe mnudimi ya salongi ya siru kwa gom. Ombaka mkono municipality beti nambazi bachiriki na bala. Bagenzi yu kumula bachi ukadipi sasi mwilisha dinaba gana. Tiba sokiba funuru kusu kufiru yu mwagisi wa polisi mkampani Emiliano. Emiliano Kayima. Lava pondo sinuwa kupolisi inangwa isa aksila katono. Dr. Stella Nyanzi nati kumamaduka ya polisi kutuwa libwa kukuti ya Bugana Road. Tuingira wingizi. Bamutu te masuko mula msi James Eri Mawanda chokanga statement ya Dr. Nyanzi kumamfuna lile misa mtu kwa taka nama nya agali kudensitini baso kama ofisi yomula msi bege yemo. Nga waisa kasida wako miokulizo msa ngurudu kwa bingal kule midua mo Jonathan Mwakanya lutegezi sanga Nyanzi beze misange video moli okwe sobi mkutu gumugata biyalo jite Facebook natuka noku umuli yako umkule mize uguanga guna yaguza nga bidu mundana omwezo kwa generali omwaka guna omasa ngo kubirikuwa deo kwe sobi olimi nga we mula jite offensive communication guna yaguza wakati wa generali ni machi omwaka guna Mwakanya degezi za koti nga Nyanzi wali omutafu form tu ilanga pa mtu ala kebo tabika ngebika wiyo nabiyo kete viku atakana. Ilanga tewandi ulizo msa mkutu sanga kabiridwa bolonje. That the suspect may be a person of unsound mind and a proper subject to be placed under care and treatment. Awadde chokula bila kechoku ya mbole makiriru mako gweli na sababu mlamza msini kumji form. Chabata ufe mtu ilusia pa mweke beje. Okubale ina kukumina nyangi na kwezi busigu wako. Government esabidu wali ulifurumia lipota. Ilagupa mlamo. Singa na sangi wanga mlamu nyanza aliokavu na nime misangiji mungudu wako. Atipa wa mtafu mtu basuki wa mjanjawe. Aliokavu na niwe. And we submit that no sane person of her age and stature can exhibit such conduct. Polida wa Nyanzi Nicholas Opio emulugu nyizeli koti ndi omuntu etwa madebu de mala kwata chogera nkonte omuntu we mutafu wa mtu we. The defense team are going to go back to drawing board and respond to the last minute application by the state. Bagami tibita kano budo kutula mwiku andiko ABC Dwayo Nyanzi wala wedo mkiso kupa kuchayu gira kumisangi jubu nani wahira na atira kakamukoti. Who is offended in this matter? How long are Ugandans going to be silent because they're going to fear accusations of offense? He makes premises of sanitary pads to girls and dares to renege against, he was against the premise. He's supposed to be a fountain of honor. I have written a lot on my Facebook post, your honor. All my writings, as far as I'm concerned, do not tantamount to cyber harassment, your honor. I am happy to take on the mantle of insanity. I am happy to take on the mantle of the truth teller. If this mantle is going to be the only time that the regime will be told about its offense to the people of Uganda. And therefore, so yes, I'm a writer who uses language that is metaphoric. Is this cyber harassment, your honor? No. I don't think so, and thus I plead not guilty. Mbati yomula mza msini ze kumereu zira okutu sanga piri mutano mwezi guno libana demo kuli domu sango kwe Damba Tadeo na Rebecca Chobutu njiwakisa kire gulia ino Kulabu Kende TV.